à vous. Ben, n'est pas bizarre Fidia, n'est pas bizarre ma pédé, n'est pas bizarre ma lesi bieni, n'est pas bizarre Fidia. Il a des manam kababa. Il y a tout les ayamba. Wassa ya kwata jakaba. Oui, quand tu vas y encore, wassa ya waja, oui, zinou Fidia des ahaja karnaba. Wassa ya wanja, wassa ya kwacha, jan. Dans mon âme. Aïe, il y a des panneaux à moi, dans mon débat pour quoi, jan. Mais il faut entendre, ma, il faut jan. Aïe, dans mon âme. Unde malaya kaweza. Dobi ya juka uweza, mwane wando na mnaini. Mimi kami makini ya uka, ezi jo ujiri, omasihuni, basi watu sa uduwa isa wanamoka, wandu wa komori wa warabi ya, wano waka wenda bala, wala duwa shinduwa no ulezi. Na mwane, mtu wata mwaba kana inu, mwamdeo jama mwabe ukana, yo Photoshop, wakabani ya jala hawe kewa unesi yoza kweli, watu wabaya yo Photoshop. Wabwezekanga ya, wakoyila denvinyo, yu wabaya ematu. Wando wabaya yo Photoshop. Na mwene babi za fidi ya hizo na mwene tere. Undo upande wa he. Zikrate zilo za zinzano. Haya. Na mwene hun. Tawao. Na mwene tere. Wendo wa wapara nyapia. Na mwene mahale turubini. Ili hiyo. Na mwene odingoni hunu. Ziri. Ta hizo. Na mwenao. Tere wala kufike 2019. Eze nukori zamba o wanruwa zelewa. Eze nukori zamba o wadwahe wa komori wa zelewa. Wanu de manu vinyo, de mala mahanguzi, de mala cheche, wadu weda obusana nwele mare batima, de mba viza fidi ya zare nguwa zenda bala, shuwa komore ze haziri zifanya o, tokabone baba, tokabone baba. Ha, wakomori waeleo, waeleo, mani peze mi wanindo wa onando. Wakomori waeleo, waya ukana, e mwenza shonga o, ibati wano wanazi jomba, Wende wani kwamba biza kasketi, wawalo watuavu, wakaza, renouvant. Ebanga mdo nufo lewende. Weya olo, wanduwale wanae, weya olo, kabra mwede wa mekari, chuka ujarifanyi za nyumeni. Hayi nato abili, wawodo wale vino, wanama pede, wanama lesi bieni, wahanyu, na mjo uja mdo tati, ebanu loga ruwanti shawitu, emergency, ebanu loga ruwanti shawitu, enjone enampula, ebanu loga ruwambia uhitu, renouvant, vanuna mahakata, kari chuka ufanya jao, vanuna mahakata, kari, hai, ebanu mfirikana wako mdo kwa, wala deze fidi ya za shindwa no ulezi, ne mabaha nezegava wazizaya, watuona mainu wazini, kari wacha wako mwona nibala. Sheni honele foto linu, badiruwa madabana, Badu Muhammad abana hakaubu wa mbasheni jana. Ya sheni libro na mwane robu wa komori. Yo defeti na magale tere hiyo. Na magale tere hiyo. Ewa ndobi wa nwoti. Na mwana wa edari mwefete. Mda tujwa baga mina jahu. Na mwana wa ndo edari mwefete ya zali. Amka usho unu mshele. Doi, wando ndo edari mwefete ya zali jana. Salam toku. Emu mwana waka bjabodi. Wando ndo edari mwefete ya zali jana. Abba Allah. Sawao, da wan. E mkaba wa basa wali watu weze mnajimbo. Bukwa lati yanti njeni shile mnajimbo uko ujisa wala. Wansaya wanjwa, wansaya kwanjwa. E ya jando, washile. Mabuhu hata utu hezi zwe mnajimbo ya ukakaja, jakaja vubu. E inu fidi ya ndai piti. Mabia nuko walozi. Kemde dala we mbasi ya undri waro upanga njile kajalo wa. Ba ingu joza hea onele buere ne enshukurun le wana wadazi kadabada nani wareti. Basile lo, ola mjufu mata uzo bachimbo. Wallahi gami fieri ya ukeze dogo rizamba o wakomori wa ele wa. Wakomori wa ele wa izo rambao. E ya baki no uka. Wanubo masi ude nede na kangali yandu na mangale ziri hodi ngoni. Wanu andu andu wajiwanu na mangale ziri hodi ngoni. Na mwone, haya. Na mangali yabo hodi ngoni, haya. Na mangalewa nuwa hezao, odingoni, hatemba jimbo itafanyiwa, hatemba jimbo itafanyiwa. Ta inu? Hai. Na mwone, emahala wa hezao. Bae, emeza shoga woi, ntujo, indai ila nduku hameze tasibi, ineze sama jana maidi, ineze braseli. Wanda ila nduku hamba kada indeka umulu. Bae, nguli nidoki hamba wala gusoma Kur'ani. Chawa nuwasi mshiba mdraji. Banu wanu wamba ukana inatinde endini. Andema ala wakamba biza wanu basi. Bomnya wakamba biza wanu basi. She etere ilapia. Sa inuna mbode bomnyawe. Etere ikavidi. Etere ikavidi. Na nimone seni rogo sa inuwa anu. Tuka bom suba mdo aji. Ema favalu ya anu. Menimone seni.
Anu andu wajawa hundru. Inu azali ya kaule inti Kur'ani. Shinu chiyo shanti wa kuru konstitusyoneli. Vanunga botomu za mabuku ena mna inu. Vanunga botomu za mabuku ena mna inu kuru konstitusyoneli. Undo mso hafu. Asuma ni ibulisa ya uzigara. Kwa ibuli, hamjoka na atoka mama maidiri. Atoka Tangani jana mkaba, babo mkaba. Kwa hide ya jaya hujua habari na ina mavushe na maviho wandu anruwaza la teza mwa huko watuzishi. Awa kazangu wanunele jua, sape komjame, wanda walawa, sape komjame. Wandu anruwa huduga basumani, mavushe na mavuhu na mavengwa na ma... Tawanu, wande mafana nawe, wadingana nawe. Ngawe banu, ya bomi imi, ti sati jua ya ukana ti fanya kuzatisasyo o akomori wa elewa ya uka ha shabani si kweli si inuka umito fanywa na wanadamu ha na nede na eni mrune de apare boso ba wasu mani banga ya mgo jonji ya uambe izo wanzao eni mrune de ambe bo mama tu lifanya analizi ban tujua na mwema nga mdo umba hama mna mwiti ntujua banu tibaneka umi hangu shita ntujua banu ka umi hangu gorili no na zinkudu ntujua banu mindi wano furizo tamanga mwendo shati nyanza nifanye ade ni nangalie ea nizaso afindo. Ati mabia na rwadu kwa mkana. Yumana hanku wa uomu mana mwema. Yumana wana haramu. No wana shenzi wala unu. Ewa nwazwala nido wafi. Kwa matuma bika no wana hanku wa uemu. Wana hanku jau chao. Wea kawa imru guo gogo. Ya kente ranji ya mado. Haru aruma fete ya komori. E ranji ya mado. Kwa wajabu wa mru ulo na roho. Yenda kante ranji ya mado katidoi. Unu muhima na mwene tere. Na mwene tere wa komori. Auba nwa nganyi na mabiru. Kwa mtuwe nezijiriu. Badiru wa madaba na halali kawa nruwa ili haka ubua. Esheni ya hahe. Bahina mwono wa nruwa kayabu. Usalini wihoo. Samba, hey, oandu wako salini huwa waka unaza wenjira na mwode buwa komori. Baduru hara ingwani wanduwe nji hata waka sina hindu. Rane, ezabari baduru wanduwe da umimidi ya pia. Sabu oi mwenza shonga oi. Washila wala usome sawe mahashi uya jende ya rumani lukuma nele fahavalu. Washila hoe nyi oi. Mvita doneri wa asuma nazali doi ya. Waida mvita doneri wa sumani wa mkababa wa mlaanifu. Toi, na mwane mvita doneri ya. Ya kante ranche ya mado ya heba. Toi. Eda kaza posferi ya wakanto usoni. Indeze fidi ya azali ya kwa ujiwa nisu. Zinde, wanduwa nruwa sumani wa mkababa. Wa menya swana. Wa jitotima. Wa gozibi wa msafiri wa mlaanifu. Zaifa miyahe ti fadino baadade ya mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Muhammad ibn Abdillah ibn Abdil Muttalib ibn Hashim ibn Ka'b ibn Lu'ay ibn... Zahia subani wa mkawa. Wandu anruwa subani. Tawao. Wandu anruwa subani. Ya wala li kefete wede. Wai katujua mkali wala ulito. Aulishe katujua kibulanda hivi. Wanda wala anruwa bea lkamba di. Wandu kwa mabiyani. Onda wala onruwa bia lkamba dingo. Na ena mavio na mavush. Eba nubuchua. Wanu wajiro jafi. Wanu oreje mwa juka uja wajibu ane wafi. Haukana katiti romba di watayi nyamba. Allahumma dhuribu dhalimina bidhalimina. Mguna watu wangamize madhalimu wawu hawa wajibu ane. Basi ya wasa ena rikuweze ntuli ha. Na rikuweze ntuli. Eka mchua wawu. Ema nasumani hatu ya... Haribala, maandu waka uja komori, wabela majeshi hata, wala wandu mafana nae. Wala wandu mafana nae reze sura ya reze tuabia. Ila demani, wala do wandu wa hema sahiri. Wala do wandu wa hema sahiri. Halafu tu, wala bale otorutune epon, tu wajahi, wala buga gale gure mawazali koti. Wako engari kananti, utoka wane ukazwa manyo, rekaya fedha, rekaya dhahabu, rekaya shaba. Egeba kama aji ujo siwaki. Ha? Egeba kama aji na mbamu sarase. Ujo rege sabo wando aruma feto wando akente ranji ya mando. Ele foto ilo mda jore kwa mdule dingo na jore kwa le foto ilo. Mdule dingo li. Kata jore kwa le foto ilo. Sha ilo mena la rengwa mdule usweni. Angalo ure hun. Angalo ure botuwe ya tutangani. Iyo hindo esibi isu. Ha. Na mwana ure. Ha. Mwana jimwa bila jitorete ya ba njoka mtuwa tabu yomangaleza kwani. O ure tawunu na mamda kazo kwa lipa tax. Hun. Ngali. Ja. Na makali, hai. Na mbone wano. Awa nuweye meze nkangazi yifu kwa mtuwa. Wandu wandu wa sumani, asuhabu wa sumani. Wano. Anvumbu wa sumani mshenzi, sasi Anthumani, lebe ya rizali ya. Badi kweli. Awa nandu inu wangu wala likuwa rumafeti nasionali.
Archimède n'a pas rien qu'au piriso, à la fois, on doit parler de la casse, c'est mieux, arrive à la musique, ça paie comme jamais, on doit faire, ils ont bon, toi, on doit faire la main. Oui, quand tu joues à tes amours, si vous tombez, ça quand même mal. On doit avoir une affaire, da on a basé la fille, Washida, Ashira. Hey, la mère, la mère, la mère, tu m'as bien lu que ma chouli à Badourou, et à confiance à Sarceli. Ika, gamonao. Kabati mbuna jomnika enero ya wandu wazaza hangu wako mori wanaenda harumwe shuhuli emana woingu simbu hasiba bunda asia emana woingu sikini yu. Shali nunga minari ya mesaje mbili. Vitfe na tuli mnikeni. Yabo mwona kwa mjaoda. Yabo mwona kwa mjaoda. Basuba. Ntina mali njarume enti yu njarenda rogonjeba gohor. Wawuru wako mori wazaza hangu nu wababa hangu nu wanasho hangu pia kwa ya. Shasuma nwando kwa endabo. Uoma vushe. Uoma viho. Uoma rindi. Uoma jifiri. So, wainwe hii, waika tujua, ukaba nunga sasubi hii, aunga sitrasi, hauba nushinu shizungu, au shiarabu, au shingereza, bora ya to, chia salini ya bobe, asikari johu niketi likwene kasketi, tu, tu, hata usi waki kajasi waki, ya mdu kasi waki kawa unruma ajina danao. La usi waki, kwa mwono marengar shimedi, bode mfunge, ya angamie ya wala fumrega wa ikawe donde ya onere feti nasionali. Oya kati na inaika kana mtu aba wow. Aba nuli tugusha bia yuana. Na mzize. Eh. Ebani hanyo ikau hamshada ebani godo godo nyama onesho inamne hajo inukao. Zaveri. Zaveri haru mafeta mada inu tu tu ha inu mda tu place ya merit. Hey. Aunga tika eh akumanya amjo pando tu kayo pengo jo vula mahavu shepi ya wakama wanakili. Sabari. Si ya toru mafete na mnaile kewa imdo da kenti usoni mwa idili ba. Kwa to usoni jajedo ya sinemi na mnaile. Ha. Ntumdara au. Bahu manada ya mgure ya fan. Shangaba ura hafu. Ngaba usi waki. Engo usi waki ekole yota yungi wa makoli pateksi. Ama ure wa fenesi. Sira dole ma fenesi. Ta uwegi wa ure wa fenesi tu. Hai. Yabu mdu jodaru meshuri ya ibidiba ike keja hisa keja andisa mdu ajua mbega mtondo head. Wanda alano ato ujua ndo anakudunga sumani. Halafu ala. Shila shama shahema ema fasi kune mafuchari. Ndeba kujomu yenza nile upie. Kwa tujo si wadao. Kwa tujo na lasi wele. Kwa tujo na lasi wele. Alafunga bo. Wala washenzi. Wababata wala wada wafaa mdu fikiri mabundu kuju. Wende wafaya owana kandu. Tawe kurutio kurutio. Kuru wa uwashenzi. Robo washenzi tsao. Wabairushi washenzi tsao. Ema chada mutao. Eza heko libale mnanguwa ola lingana nao. Ola mnanguwa warujo wa lungu vaya ola. Ah, ola ya lingana nao. Ola de mnanguwa ya lingana nao buwa tukufu. Wabaize rujingwa chao. Namlabo na mungu. Kam labo na mungu ya ukana. Anjestaiza na kazaye amrinu. Mimi ya sumani wa mkababa. Wa menya sola wa mlaanifu. Wa menya miadi. Wa mwizi. Wa jitotima. Wa mliji. Wa mrahitua. Wa mzulufu. Hey! Na mnike nwe. Eti fathere zina la sumani wa mjalifati. Wa shile! Ashile no iwana. Abarika jaura mbwa urenga mafoto daena ye. Ekati mabuhuwa arishirwani president haruma zenti zirumao ni manadamu ezenti je le dis bien ezenti zirumao samahani hapa ala chipara bala basi mara zitege zimba basi asumani wa mkaba bakaja uramba mru. Ashidi no iwana asuma ni kaja una mdo utire foto na mapozi da ene mhazie. Nato jana tijana mba. Mabuham alula abe areze tuzi chao. Kariba la yonza mba vitamini ba. Ah, gizamba u. Gizamba shada la ilaha illallah ukabala yonza mba vitamini. Mwanzo wana sichana. E ola gena vitamini. Ola katina ino kati iti iti manadu. Ola katina ino zungo nino zibane kati iti manadu. Bwa suma. Eba ne mwazi ya basa ngudu ya ifanya selfie daena mabuhu.
Wadu, hey, na mwabiyo iba ina fanya mna selfie. Ebanu weka jenda fanya selfie da ina bariba. Ya fanya ya izo mbolu, tuwafanya zila za jau. Ha? Jua wende ba wende kila ba, wandua wandu wa suman. Wandua to udo kele jua ni wala ulito. Aule ufo mweza ufo mbili, wandua wala rume fete. Ha? Ebanu watijole, na mwene tere tiyo gyo maruvu. Alhamdulillah, wa shukuru lillah, wa komori. Enfin, asumana zibiziwa. Asumana zibiziwa teretu yongi ofidibu wa komori. Ele jimbo landi satali dula mbode. Na mbode asumano lingoni harumweze ntipia. Na mbode magale 2019 fwena mneze ngo zakaye. Na mbode wa hezao na izo pia. Emba terengi ofidi na mduwa angalia ziro lingoni hula pia wa komori. Asumana toka mataifa ato ujusemba mbono katushi ndo toso wa adujao. Ila demanda leo ya tuweza wasaya wacha. Basume wanu kutuweza ile jimbo. Wanu nitoli dem na jimbo jo uweze basi. Wasaya wacha, wasaya kwa jaja. Ea jant, ea jama viku. Wafanya na ala kule hali. La fula. Mzate shetani yamba. Na mwapare. Eda mroa wenda na majiba kaba si ujidi yobu asumani. Kaba, kabo hazi. Wanu kona mnika hindu. Shanga mwona wadwa kana haa. E mwana winguri waniliyo. E mwana wengi harumwe mbwana godo wazata hangu. Nyezi mkukoja jali yari furahi tihale buwa zata hangu bi idhinila. Buwa komori nyonti pia. Buwa baba hangu buwa zata hangu. Inu nito kanda na wene baduru basi sha. Kabu mdia nabia kwa nafaharo. Yusabu wa nafaharu wa wongo ujibiwa. Sabu kwa mjibwa ineza rwana mawazo wa Facebook. Ababa nungo toto wazi na rohoni zi utambisha o shatinazi. Wadu sisiri sisasa ya maricha wadu kutuwele na mnaritambia omio ya atu wadu wafari. Kutuwele na mnaritambia omadu. Kamona mdwa mando la jwenda lime. Awi ya deya ya fanya babi za hazi. Hajwa ya deva ziwa. Akazwamiwa ni ya mfuma to cha mkababa. Achakoda rume feti. Wande ma invite doneri wa sumani. Eza hele lo oku anaka urema. Oto ka ujoka ujire male. Oko ya gawa ya mungu watuka ujito mwamana ni wawo hawawo. Washila hente. Inu rasida ibinu. Inu wenge wiku kataka ujua. Wajika tujua ngeda hubi. Wandu wandu wa sumani ya ko uwanza. Wandu wako uongongu wakaroni. Esho ongi sho, arumwele da mazambe ya lo arumwa yendo. Uwangwe, inu, iso karoni, awye de vakansi ino kena urejei. Halafwe mazambe ya viri ya hea ya javano. Hey, ya chakaya bali lefikiri. Tua, tamana magaliba nga mamda kazwa koli pataksi. Kaptuwa na nukomedis. Engeri kananti, E nansi wakiwa nga doaruma shuli, nanipweze ndevu na nirazi ya. Kazi mnaidi nipano. Chato leda pala imtu wa milikwa laika tutosi wana ura tongo wala do. Andu wa sumari ya wanzao. Andu wa nukada da sumari. Renouveau. Un jeune en emploi. Emergence. Eke idaki ya nita ya wasuma. Andu wa rao wasumani. Wabwa ele tegwe jitu tafu la kachana. Arumwe sali ya sarseli. O watatenu wa baba nu wa jomba wa vaya kisheo. Kimila. Wato jushili ya baduru dino watate wao. Watate wenza roho nchema. Watate wenza suruwaya nchema. Wajomba wenza sheo wa vayandro. Wajara hima abora kausaidie mwana hatu baduru. Ya tukwa mbeza kweli basi. Tainu. Baduru wa isabu wa sheni yae. Vanu nyinyi mwa wenza shoka kwa ujomba galia ni tena. Zeli watani leze machaya neneze dina. Kwa ujomba bija ni tena. Amungia mkaza mabia diaspora kami dari sana midi wanubwa tukufu wana sana mwende sani uka asuma ni kaja subiti hata mavushe ati bubwa mdwa di baba kwa mtuna pizwa wede mjeni hata tuchu kwa mnikacha eda za ubo mavushe bantuweza tala tuko kwa tukosha uwa saya waja adeke vacha wanadamu uwa haja inusu watu ni kwa mbabiza bia wa henda uwa tungo watu mwa manani shanga mina masuala maidi yesu wala hu dina usuma ni kwa yabwa kuti yabu yesu wala hunga yabwa kuti yabu. Et dans le milieu, sauté. Na ma juge, j'y ai au cana. Saint-Thomas d'Ingos. Na Razida. Na Barouani. Na Ousouf Mamedbana. Na Mdouni Koubadi. Na Saint-Thomas d'Ingos. Bakar tout ça, Rimichie. Na Rouma conférence. Itena. N'y a un bloc commande. Rouéda Roumese voti. Rouéda Roumese voti. Na Mkoubadi. Wanda Oliwado Nimou. Eh. Ebram Nika Rouma ou comme tu nik. Sauté. Dawena. Et d'abord, ma joujou, ou comme ça, finalisé, à basse à la m'sentroma.
na msentroma bo watu umushiliano wa wantu wenza shonga kartutsa hani mushieni tena au ri moneni hey na mkera vi itsahe mdudi mdunge mtudo wa ishiliano wadunga baba ni wakaidiwa ora hana nyibani ebano anaka mbabia rugo itsen ebano mbabia rugo itsen eka mbabia rugo hinditsena nyima baka mtwera rumweze voti na nyima baka mweda ngamchuka ureleza hinditsena ngamchuka ureleza hinditsena cha oenza shonga do atuka kwa twa do rumweze kangaya za lada mda kwa nanga bwa ndo kitika bimbi ya imatse hanya yatso yatso kusiyo bano kama kada kutuka mshono kwetu ngamshia juju na naide na mzie be mwana inu dasidari yu anao ribeha maali wali wa vaya hey wagwai ka bwa ndo wako bano wa tuta wa wane nafsi diaspora ro hanao hey mtwanza ni fumbwe mtutina ranyi wa ezevu ati awe kono ntwa zambuke njeni mtu babda abdala abdasan santoma urazi santoma na mturilao wala misi mambia ni razihale ya ukana eza abdiswea ifweze buruhani eza nyo tipia nganyi yabo na ntito milisezi ya mnaharamu wane genti yongu fanyo juu ya ntao kamtina rugo mazifanya shajuzi wa mavumbulu wa foti wanuwa kwa hido zambio wanegosia watine diaspora hey, na mkarathia ina ekewa njia andi nyibanu ekewa njia andi nyibanu rikama kertuwa ona hai ukena nga mtuko finali isa ya nuko watuzandisa ya baba sana mtuko na mwede mahadisi basi hili jwa kanyeni ya sumani ranyi mweda rumweze voti ranyi mwasuweda na mtu rilawa ranyi mweda rumweze voti ranyi mwasuweda na mtu rilawa takor baba anu wanu karambula nao baba anu wanu karambula nao nasi wana jada wela wenda rumweze nyoti pia sawa nyoti pia ni cinema wanu kwa mtu kwa mtu wana mtu kwa sudi na mtu kwa chini mwenye sen alafuna bia diaspora na mkwewe banyu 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 kamcho uli wazi wabani evanu diaspora banyu evanu kamdatu kubali mazi ya mwezi maishili ya mazi ya mwezi zode zoro zanyi la nye maje danyi nwana hanyo kartu enda aeroporu ngari zeo zebie pasuki aeroporu ngiwa ndaje kartu sakomori hayo nungu nyangu mzi ya mje mwone wale wa haya kwa jodi mizo ola mnamlevi wa tijima amunu tijima alumu tijima alumu basi ujenda zahe Gujo tole desa. Ha, evanu njisa bariba njwa kwa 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 wanu kwa iluwa rana njivanu. Kamna ushuku bali mazi ya mwezi. E kartu uja. Na mwede maonea sumani baudu na mapisa magalieni. Shama kamchua mwede mwede mafanyizi rukwa izu. Kamma mwede njiba. Antila lo. Na msentoma. Roa heze vwati, roa heze vwati, roa heze vwati msentoma. Bae kanga wanda wadunga wabu kana minja nukwa mwede na mwede mwede. Na mwede mwede in second, s'il vous plaît. Tawambia wanu, yokana garifanyo jau. Bandi sanga si pray. Bandi si hale vanu. Vanu jau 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 jau. Gambo nao? Maranzi. Kenga, maranzi wa manju. In second, namba ki anlini watu kufu. Voilà, très bien. Là, je peux vous le montrer. One moment, please. Ça y est, nous. Voilà. Fahardin Saïd Abdou. Ammonao. Ammonao ban. Fahardin Saïd Abdou. Wodjouban. Tantani kazo vechewa ishele. Fahardin Saïd Abdou. Aya. Ammonao. 700 euros. Kinga rambao ban. Rija wanga rongo wao. Wanga rijoy mana rongo wao. Nizo rambao. 700 euros. Namba bagarja sisawan, namba bagarja na mbafinyo, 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 namba bagarja na m
Sijawa nitena kutaba kuru kuruza siyasa. Bo Dr. Salim. Bo kutina wanu. Wa. Hey, toto unanda chasambi. Bo Dr. Salim. Wendaka lata zatu. Wa wakana raisi wa hao. Fundi wao. Wale ya walisaya wanosa. Uwanosa mbao. Amdaso uwena mwereke aja ambaka jairu wa inuba heyo kati. Inate ya. Wariza ya mduto vesha mnase katero mnasa eru. Kekapo. Kabati unungo vya mape sena mnaile kakati mashuhudi. Aumda njua wa shuanyuba binti na nyuba genje niwa. Ntira plus genje niwa. Ebu yana chave kani mijaparele ya hiti. Mijaparele na bahiru. Mijaparele ya ujao. Enda mla se defi. Kwa china ya ya kauja ya wasome defi. Ne kauja wasome ze droit de réponse. Ne kauja wasome ze conférence. Ya usami ya wamra kauja wasome so anruanu. Eze droit de réponse. Ne ze defi. Kwa tashia mla reje za defi. Katujua defi chwa hindi. Kambla se defi. Kambla se defi. Zime. Zari. A yoga nzo chao. Yoga chuka ulazima tutoro wa nikemba mfinyo. Wala ido ndo ya hudele para kiale. Yoga chuka ulazima tutoro wafanyo chao. Yoyo sezo gojo sitozi finalize. Yoga nzo ubabo saya. Yoyo risari prepare banu. Risari hulu maletovo. Risari hulu chao. Waisa mabango wa pre. Arriba puza chao. Watu arizi gusata. Basi ngamina ni mwabia wanibano. Bobarua. Bumunyibara. Hey! Ala gambi zamani wa misu na mjakote mkanti. Ha, hey! Abasaka tu zamani wanilie. Na mtiri wanilie, na mtoda zaju basi. Kamjouni na nasema, wallahi kamjouni na nasema mimi fahari. E kamtuo santu wa mabasi mtu mwona. Pasuko na kati na mwona ni na mwishia ni na eshelea. E sosote iyo karchuka wifanja chao. Yeye majujua umi wajua. Lise kamchuka ufinalize banu. Sidra isi atanke chefu wacha uchao kamchuka ufanya chao. Sirenda rumeze voti sira tuena. Sisi paka karjo ziaze voti. E safara leo 2019 karja kara elewa. Shasisi azalile leo karenge kana uhuruma. E karumu kana urega kare. Risali zili ele jaliko maribe ya unu. Hey, amade sambe. Ila rwa nguwe nacha uwa nguwe nanovu risata. Aude ele bora. Risali zili rilema ni vertige. Rilemewa rizili. Kartuta rizine gomatena dasi nani. Kartuta rizine gomatena dasi bobaruani. Mwesifu mwamedi. Bwana bwabdala buruhani. Abdiswef. Kartuta karja mdumani na mtiri rongole. Mtiri rongole tena. Hey, nyimlo hunu wanyu nyima jamlo hunu wanyu. Wanaka mtuyele wako wajawa redwa sinema pia wakansa rumana kana pia wapandishe. Yeah, bufaha, nam. Mtso hun. Endali debe wano onrolewa bupe kartuwa mine kartinda we. Isa kweli, tibode, ena mchobo waikoni wabitami urina mchu. Wanuti yale banuda mido wendo, sa tipara kedorse, tipara chanzelize nda mido chuka mdumani. Hey, mtso, wale onrolewa ndo jau. Ena mchobo tipara matinyo, tijati sa tiele zwa kaza ngoose buwabwe mdudami. Enda ilale ule usi wa ule mna valiyomu. Waniko mina komponime wali walani. Hey, mtso. Upara shenzelis. Wala ni mapachai. Ah, baba na mdunda wado mdurwamini. Izo kweli. Alhamdulillah. Na mprepare baba ya mdunda. Na mhime. Sabagu wajuri duwani pari. Wajuri duwani pari. Mfaransa kajata itima. Atazo zitan. E diaspora kajata tulasha itima. Itazo zitan. Hey, ina rwamba kana utu rwamba chao. Mimi swayon. Nigo fasira swayon. Soyez un homme roué, le wazer gozon tipia. Wetim doua kwe kabom du jombiri an tchongo ni ban. Mi soyez. Kad arifani a jaw, arifani a torito mono bas. A torito mono jaw, madame na wasia sa, emfarata a torito mono dingona tena kile. Ahoe ma java java, ne ma save, ne ma fura, ayasisi won tibasi, kartina man. Riwale wa. Oya bagotu kauni kayez. Abagotu kauni kaon. Abagotu kauni kaon. La banake de la sali. Ama bieni secret. Oya bakana kana unika mru. Ya to mwamini. Asuma ni mkababa. Oi. Hawaleza masiri pia. Aina hali nti ya hango. Haruma feti nasionali. Woko yu mruanda. Hila sanyuruwa ni juwa hata. Feti nasional. Feti nasional. Wanuka po ndogova nuna buwa nti mwoneseni. Tujua ni mwoneseni. Tujua ti mwoneseni. Hey, namkera di mwoneseni ya. Namdo. Responsibility. Shangari. Ngajo wono. Namona. Woyimru ya angamiziwa. Ulopirizo mru. Uomru ya angamizo ulopirizo. Angamiyaba ni mru woyi. Washide! Hey, abu ya chime dangwa angamiziwa buwa komori ya. Gamona uzinu. Wejeshi besi ya wana ya tambi hao zile ndo wafundi watu. Wafundi wa huwana hatu, uomru ya soma, uomru wa tartibu, uomba ba wafami na izonzo tipi. Bo parti huri.
Ils ont les amours à Sambi. Sambi Goufo, Sambi en danger. Ah, et ben, comme tu es là, au Canada, tu as un peu de danger. Comme tu es là, au Canada, tu as un peu de danger. Tu as un peu de danger. Je ne sais pas si tu as un peu de danger. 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 Tu as un Alhamdulillah, au cas où nous avons fait une partie de la minute. Hey, nous avons fait une partie de la France. Wallahi, aussi Kubaru Fiazingar. Wallahi, c'est ça. Nous avons fait une partie de la France. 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 Na Barouani, na Yusuf Mohamed Bana, na Burouhani, na Abdou Soyafou, na Docteur Salimou, na... Et quel gamin tu as dit, j'en ai un animal, tu vas à la conférence, car tu as la conférence, car tu as la monnaie, tu as la chienne. Et quel gamin tu as une action, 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 tu as une conférence, tu as une action, tu as une action, tu as une conférence, tu as une action, tu as une Ah, arriva la wandwa chaweji, arriva la ganzo chao, arriva la ganzo mafinyo rini kwa chuto wano, arriva la ganzo chao, ah, arriva la ganzo chao, ganzo chao. Mtijewa ntena mtamro kwa mdame rogo tena. Randi 2016, azalingi abu kutumu mwani, no mfungani, no mhibiani, no mdarauni. Timabia nuka juzi ya mwanaha bala 3 milio uchapano, wani kwa nima jukatina chana. Demi ulo da ba komori ya waya oneza hundra mtuje, yende unabari ya zina, udayena zalena mlele ufikirika na kujuko kwa nibi hajane mijihani. Ewe ya tona hajane mjini ya ongejuze nini. Ewe ya tuna hajane mijini hao ngoto kwa ukana hajanani. Abangika mambiyo ni baan. Razi jan. Uwale vino wana mapede wazali. Gaba ya nerea indini tsa inwana. Na mime mwone ya. Nisho. Tali inwele foto. Lindi ilo na kanzai mwone seni taruri. Na mwone zinu zantiwa baan. Na mwona we titri ya zinu zantiwa ya. A l'occasion de cette journée mémorable, Je prends cette occasion à saluer qui Fahardine Saïd Abdou avec leur Daoula Yamadi. Avec leur Daoula Yamadi. E ujambe daula atu daula mabajani. E ya hanyu, yue daula ya ufiraji na malesi biene ya hanyu. Kabatu jodja wala jambe, e daula hakinga po malesi biene, kabo afiraji wale, kinga po mdume ataka mdume che yue de natureli. Nyinyi bidi mtondo ulo mnisu wazo mle o mkazu wa hanyu. Mkazu wa sigareti. E ujambe si wandu riloba alari wana wandu watambalia. Wandu wende zao. E ujambe na mnayo, wandua nyanya gazo ishele, wandua nyanya gazo wa ikoni mdozi juwando. Kwa tuna mdua mtimbulia, wandua magwadua da ine gazo, wadwahi. Ta wandua jangwa wa mtimbulia omi Fahari ya ukana. A l'occasion de cette journée mémorable, je prends cette occasion à saluer Fahardine Saïd Abdou avec leur Daoula Yamadi. Amona. E ujwame Daoula haki Daoula mabajani. Ajakana shanga ima za doktori shameka haki na ena. Mdubu mavushena maviona na maindini. Shawano, onihozono hii. Onihozode mnedeba woi. Uno faranta. Wono atakatuna mdodi ngoni lelo. Son excellence, monsieur le président. Son excellence. Excellence, c'est du bobo bachirafi. Da one defavalo le kafiri la. Da ba la jimenya soa la litona nongo. Eba nwe waga wa jama. Ike da wena mabisu. Hona mavionyi doandu madruwa madungu ya tuma nazali. Et ma docteur Walovanu, et ma ingénieur Walovanu, et ma professeur Mabania Walovanu, kuja honda mdua uyeru wa biye, et katida wena, et mwenza shonga wa mavushe. Ha? Wando wa duma eroze biye mwende matukuze shuhuli. Mwenda jirafi. Waya takataka wisha izwa kahaba. Waya ngutuwa linda shuhuli isi ya niki, waya juwa ya fure. Andua wa lalikuwa na wana mwenda jirafi, wando waka wishili. Kwa diye adi hindi, diye adi hindi. Tena mwenye barige mna mnashio mnole vingu mtondo abata. O mwenye wafari wabaso. Ah, tende likoli tende universite tistamidi. Mimi tistamidi. Tistamidi ya ta tifadwe. Tifadwe ze hadid. Tifadwe masu anane machawa. Butena rumo pti anise de ti hondro.
Ah, gabo kutikoja bed. Tena kodo some chari. Wana we ama mdu eda bushine eda some shin arabu. Au mdu eda. Eda da ubidi. Yaja komori yaja some shingeres. Rena yaja faransa kujo some din. Onro some din nukwa some iraki. Wa yu some ara ubidi wa yu some zentibi. Wanu fasiri kilu haun. Awe ketopu adwede sa. Jika jabu kubiazo kusekwa shizungu. Ewe ino msekula shizungu da ino wale viwa hee sers. Dawe na ma janvina ma biyo na ma vush. Kutona ketere gyo vidi. Wanu wese omwele wani. Ha? Wanu omwele wani bube jina fidi. Atemba jimbo wamba usoga we inosko kutashini wa ifa temba jimbo. Haina usiku wanu wajako watuko eli tuko uwezi wa mama ya. Bahe wede uwezi wane shonga wede warenge. E buke mtu wa mkeshi na tishu yosha porno. Ikaba la jangu dore mwezi wa hewe nza shonga. Owe nefungodo wa vana magauni wa joni. Wajawa wa ronkowu. Mime egeti parisa telaru mashudi. Teleti helele yawe ya kanti eranje ya mando. Ha? Ta angalema leo mwena mna tuwa tatusi waki. O ureta unu unu tanga nye mea. Lomega mamdo kaza koli pateksi. Ya mdi ya labea la finisi ya ta emakuba ya emizile. Tizi zijaya. Wanduandu wala lukwa nmefetu. Waja wasokula shizuku. Duu. Wanu wacho mdo kona shizuku wabaji na fili. Wakatujwa kale juali wala ulito. Wakatujwa kwa wano wabakusuda huli. Wangu doena la tajo kaida ni kumsumari ya furo. Wale kasumba la marise di mameti ya kia juwa ya tawa indesa. Chone kisela on special. Alafu. Wea kama ndanzi hali. Wea inge bandanzi hali. Ranzi 2016 kartuwa na hiro kai kasida ya. Wata wambi ya wakobo ribao. Enjeni en emploi. Enjeni un. Enjeni un. Izendi za manikiwa. En jeune à Bassaïdo, elle m'a bien. En jeune, Gébidian Kouana couche. Aïe la jeune, Chababioula, Gébidian Kouana couche. Chez les commas, il y a des gotirao, d'autres tirao. Il y a des gens qui sont venus. Il y En jeune, il couche. Ah, salam takabo ikoli, namdala udoro msamdu mirwa, la yusufi wala yure medyo, kamna wona pareseda, kamna wona mweji, kamna wona mwaimi ata 2030, Eka, ezahena mkena mada yunum, ekege mjambu hana, dovea jangu mlisone le kocho. Baba, saka kana udo nyala mshana nifatiho. Mgujero jawo, boya nyari utesiro, boya nyari utesiro, Kamjodo nuswa kocho, baba, sani fatiho, eka baki yao. Shanga roba mguya tike yao, baka sinayirubishi, joka ukaja latu, wetu joda zara mdiwazani. Abunge, mhima hangu risalambiri. Ebanu nyi diaspora, kairi wa larahana, nika mdadu kubali mabakiba anumaona, Mnama alumu, tijima alumu, tijima. Washida izoti mwambia rukana. Besewane sevea hima direktero wazali. Kazo mna mwizi. Kazo mna resibieri. Au mna mfiraji. Au mna mlevi. Au mru woko. Gena hudu ya mwizi. Waodo wanruwa hima direktero wazali. Kazo mwizi. Yode sevea. Kazo mfiraji au mlevi. Kazo adui au mru wa masahiri. Izade seveza hao. Kana ringa mga mudaru mafetine dena renge. Mdwa madwe yi. Bahewe ele da bali nwe de. Hemiga lise kwa shizuku. Ebada shizuku koro kosod. Ebada shizuku koro kosod. Bochui. Ebada shizuku ade koro kosod. Woyidu anduwa mdwa kasa shizuku wai. Wakasu jokangu rogo. Wawele juali mdwa mewata. Mvinyo ye se twa shani chochafuka. Wangu towa yidu ap. Wanda anduwa da herwe shuli azali. Wantizanta azali ya heze ata katukiri wez. Otoye wajan wase. Shaba nukwa batata wa nduke jena mbe wa saa wacha. Ewa ni ya chandu. Mafiyo na mabuhu na marindi. Wadugeda ubusu mabuhu. Alhamdulillah wa haja. Aina mdune bani hae. Baba nyinyo wazo madharao. Aina mdune bani hae. Washire no iwana. Abari kata una mnofanya selfie. Ekati mabuhu. Wana abari besenge na kamafi. Abari besenge na kanafi. Kamafi katuishi. Aungena sinoziti. Ebo amba nto angale kekwa na sirozi. Ebo na wimida wana wola na ima jifiri neze kudi mwa tiro mafoto na wudo fanya jau. Wani ya baki bida dofanya izo mpol to jau. Ta yu hei. Ha. Ashile. Ebo nuka mjwa mduko utenge lea. Wala ika video wambwa ma VIP. Very important person. Inu wambu wikaya unge video bake. Zoni. Wikaya ukabati. Kabati ujushinda ya tenge lea. Heze poison. Heze nguwezo zon tipi. Wana watiti na mwafuri wa wala. Mwafuri wa wala mwafuri wa wala mwena wa isa wala mwao. Na mwafuri. Ema na mtiti na mjaketi ya mwafisi buku na yada. Mwafuri wa wala ziwa baba nungu. Ritadu wa pita shizo. No, vous savez. Kena wala zimu. Uandruwa paske yeketi ya mwailuwa. Yeki ya illegitimu. Yengi ya jau. Mwafuri wa wala mwafuri wa wala.
vanhu vachitongwa wenu kwafanya ndokudza mafiti. Idha sakata ahlul haqq ikwaluna hakiwa daz fayatawahamu ahlul batil baso ematrina wala ufikira wala vanhu basiri sojati jikonsentre jidokupre ha vanefetike jakana vanhu vanefetike jakana vanhu oenda team lenje tsawanu vanodo vanoenda rumwe feti wani kweze kasketi namagali ziripi kibanga chakau chipermeto achabana achadori la pizza uka ngamushira katira raba wao mawasamishana wao machauchau wao daula mabachadi wao chauchau e kama basi daula mabachadi basi ni daula ya wafiraji ya malesi bieni ya walevi bibi chakabana achadori sa wandubana ha namone kabati wa ruwa ya rumwa rubashuhuli zilamba pizza fidi ya sana mapete namba pizza malesi bieni doida wangarazali bana ni kwempinyoro bana dokarchu ni koriole bana ni mkotu kwa hindi walevi wadoma kwa bilili yao feti. Ali vadi kama kwa bidio feti. Namlaso wana zamba ni ndobi namlaso wana. Oenda team leje tibure ya cheza leje. Alafu wala watu ni kwamba visa bie wasirumeno kwa mungu asugo urawo. Ranti ile ro. Ni wandu mabaka mtwenda rumweze voti na nyimwabanga mwenda ando uli pandoni mungu. Namkera tipti fanye conference tena mtifanye rugo za urambia bantena. Namtifanye rugo za urambia tena pano. Ebenaka mchukwa chomwambia kwa muri rugo itise. Ebenaka mchomwambia kwa muri rugo itise. Ha? Mafushena mabihona manana na mabisuhona majifiri wacha. Namapare. Gone bani ya wacha. Ola demdi ya ishi ya peli ya ha. Shaina mweza roha. Chabe lewe ya. Mweza shoka da inari namapare. Wapare wachetu. Waisa wacha. Abankabu watukufu. Aftulidi ya. Mika minafuraha wallah. Aukatira mwakana. Wakomori wa Isa warambua, wakomori wa Ishia, wakomori wa Edeo. Wakomori wa Rambua, wakomori wa Ishia, wakomori wa Edeo. Amange yao, Nyezi Mungu jori nikeza kheri. Nalibarikishe. Tinanti zedua. Nyezi Mungu ya jalie. Rekangu urema ni ya jalimbiti. Rekangu ura yafe. Rekangu wademi umrege edeza hewe ya tona irumbi. No how could you embassies? When I was a carnival to embassy, make him not really war a body with one gallum genian, one one image. And I got him genian, you want one image, Malahoya just on Sida. No, my dear. Shango go call your daughter, Sinada, and Ama Vushena, Mavigo, Nanama Vihona, Nanama Vesuhe. What I'm going to do, Sampania Mapesa, now Tessa when it's so down now. Now, who want to canal Gabo Zahamaji, one rupia? What? Why is the Canarica Jarifete, the president, Elui? I am not a president. Namkera di msentroma, edogo yonyangu, mtije bantene na mjamda barogo. Na mtirele zelogo bantene. Weide mananya nyuma chama baka bada rumweze foti, tuwai. Tuwai, kamo mwona hao. Ilo dele tine la hangu. Timwene sani habu. Abonke tukanta mdibashe eche ubasi. Nambe hecha uche bangu kwa uso pareni. Nambe hecha ulifanya revolusyon. Nambe hecha ulifanya chao. Nambe hecha wanini ulona wikoba hata jonji ya yotu amba ukana katuishi ya katuishi. Imaranzi muhumema jena zima gareke nga waishi ya okomate. Ya waka bjora mu. Shamda selela bala wiko ya mfoto wakado kumia dangu shabonti. Ha? Aude zeno kaya zama anu zila wako kezi ya bonti zireme mdosha ya mdu toka ama miloni tidao. Ata mjonji ya wanuka mtuda zama iji ya ratika mdogo wa gaya dao. Hey, kabati so. Ni baba isewa. Hey. Namwambie wale wa Komori wa Sentroma basi lile mewa
La mwabie ukaya basa karza wandu wa finalize. La mti finalize. Hey, la mti debite kep job finalize. Mti debite rase. Mti komase. Namwazani si. Watike konferansi tena. Wanaka fikira kap job mdogo wa konferansi ya watena rino wabia drogo. Na mti komase rase kep job finalize. Na mtandise kep job wameka mti bizi. Na mlibano ni mwazani si. Namwazani si mtabe kama bado kwa tete. Esile mamtona rumo mafanya rumo mama mfukara alafu mjoma mbe. Wanuri chakari mtawa. Jama narasi mtawa na ala waese fati. Lepele. Kwa nuka wanafiki. Si. Esafara leo ngare dao kari jau mtawa. Si kari jau fanya cha uleo. Ranyira o. La ilaha huna. Wa la ilaha huna. Sido haba kwa tuwe la rumoze voti. Sido haba kwa endao. Namtorila hawa. Madisa. Cinema. Et ça fera le canon du roi, à ce canon comme à l'irriwa, à comme l'occupe à l'irriwa. Il a de coffre. Bourhadi. La patrie ou la mort. Abdusof, mais ma foi, le genre, mille doigts, et même de candar et négocier à Zalamba de Fanata. Ah, Achille, Shunka. Nam Turila, what is Azuki Wangu, Yusuf Madimab. Nam Turila, one sent Roma. Allah ile ndio jori tibia parce que na katir jo mshele yani ya ukabanuka sina ndo rwana bwana wale komod washida wacha wa ndomba ukana na mtoto ambaye fijo cha ugari jo wana ukakwali na mtoto ambaye fijo banga ugari jo uzima president kwa na hucha kwa na kufanya chao wahimi hata abana security ja inji abana ma president wa cha chao ariba ne senti ya sibalwa ariba ne jao ranyi wamba kama ndo mze voti ranyi mabaka kamchwe na mtoto santoma Na msentuwa mabata mbe, utoka uja komoda basa ngevinyo ya bale kushu, ya bale yeka, ya bale nabiri kadota maji, ya jeru dota mbuwe diaz, walo komore, ikawende wati. Basi, yode shalibaki ya bano. Ridodo bale meko pate, mdu bale ezen kuweza ze sambu saa. Haribane nyamava hanu kwa hivisa, uwa hivwa safanya chao. Ya bale chao, ya bale simbele ni maji ya unwate na ikamisa mleba hivu. Ha? Itimbele ni maji ya unwate na maji ya utambuwa na makopa ya mshanani, rambeli liyani. Aliwanu jau, mduni bela mna chau, unaza na vazi tawa, mdu bela dweli prani, mdu bela smekta, mdu bela chau, shere karenderi leo ordevu, mdu bela chau, ha, eba nwe mdu ya mumbulia, arenga sema lisanyu kuyonshiba nyi mdu amba, mdu bela chau. Hawla wala kuwata illa billa. Salam tuku. Emasha babi, wawarende hama de mbabombo ya gari ya hangu. Adungu wanzo wane swamfi nyongi wakati na watu wambie nsinge ndo na hii. Watoto walo unu wangu wanzo wani kwa mbama jiwane. Wanzo wani kwa mbama jiwane. Ekada amina na wano ufu ndo na kojo. Ngeina wede baka, kakwa jana maji. Fati ungu juwano sa kojo. Kana udo nda mshana nguzo mbaba. Bala mtu ya bo njeni mwale wani ya ale ya bo. Toho. Mtelele yabo ni mrozi yabo ni rozo mtamato wa nanyi haya yabo ya rengede hanu. Ilwede alao. Na wede wadabo fati. Kegoze ute mtu nabia jeni yale hanyo abo ba ilwede alao. Ha. Ali imamu. Ele kojo la hema na wa imamu ilwede alao. Na wede wakama. Ilwede ilo la mbakishari yabo. O tutalo unu wangu wanzoro wani kamunari ya liwane mba maji. Wakatila wanjazemfu wajaya bo atele gari la hangu tushido lita mafura kwa jambane na doa na rika na nike mdu ya nevinyo ya ikada minede ya na gena wende babale lo kengari janga jombele ya nikoshu arjokti la jombele ya nikoshu sha nyezi mgungu juwe ya ukana kasaru mwabwana rijitole ya rifanya uaminifu kasima senseri kasima fieri ya ukana karija paro fanya khia na harumwe bwana inubana nyezi mgungu juwe nikeza khere kama mwa bente Bamnyezi mkungu jokana reka ngasi wa shash Shati na mbokana kariti wa shash Ngasi wenji Wakomoriwa isa waelewa Waono kamina haramu hede harulidia Harifungia Haridharaulia fanyacha Abasaha ni wandumdo komori Na mdazi Ekanyi nando gozo fanya mfanye Chera antane Chawanu risalima na dasina nyi Ni wandumdo komori Minga mwila nishwa Risalima na dasina nyi Ah, ribana kwa chukua ujaja, ah zenzia zibalo, ah wakati za tubalo ufanya matiti, wakati zenzia za tubalo, jero kwa mbaya mpasha na ganak, ah zenzia zibalo, ah unuko tuberechi amaroni, yangu anuwe, yao demakau ya kuamba, ah au yabu kamjionai,
La mwede mwa yime banyi wana wa matini. Mdu yala likiwa daine mrumbe. Mdu yende balo wana ufikiri wala ubu walikoli. Kwa mwede wa rumeza yishuhuli. Mwede mwa do yibila naze telefoni. No yibila naze dhahabu. Ha? Eke msa mde maile mwadi soro mwe ya mdu amba. E maile kataka ujiba. E sosike jaka ujiba. Aina ujojuwa bala kanti. Aone shuhuli mwede mwa bali liyo waja ushuhuli. Aina mdu kwa tuya borgele bobo la telefoni mdu tire ma foto. E wala wala vayache. Oya fanyache. Ba, ni peple ya lingana na asuman. Ni doa nduma lingana na shanga sarumwe bwana na singa jo wona ndo kamwa benza nasalu Allah alazim jalla sha'anuhu an yurayihana wa an yufarahna bihilaki hadha adh-dhalim yesi nguna ridise hanche mayambe ha e balangwa mbo sa uhe habari bafanya mvezi twit ngenda bakaruni ka uwade mwi hapo ngenda ba bango ngo fuha jalimbit ngenda banga babo hamdi wa urehitu ngenda ba kamtuko ujima na wani hawanyi bokoti sasa ndisi. Hei nubo mdia lewa poza. Uto ushinda wa eleza wanduwa sopareni. Ngami wapoza. Ntu shinda na sisa mdu pareni. Ngami wapoza. Ntu shinda na toa robo kume. Ngami wapoza. Ntu shinda na fikiri na arete ya zali. Ngami wapoza. Ntu shinda na jaru mavatele na beziri hundrao. Ngami wapoza. Ntu shinda na azi ambapo wadwa unabia rujao. Shaka mtuanza nike presida nike lideri. Atentuwa kiyama. Atabari wadeza. Sunju wabari. Lawa wabari. Edeza. Mwizani. Bambi miya wabengoni baze nukoni mideo mnyezi muda bontoro maparti ya siyasa mimi. Wallah. Jirakaru maparti ya ulili wari. Ribo havoti. Shifangu ya ulawa. Nifanyejao. Nida. Zendo wa makamaru maparti. Parti hiru. Ha. Iyo mdugu kwa daina wa yari. Tika nike mdugu wa ichira. Nike mdugu daina wa anru. Parti hiru na anru majana. Hala fweshe fahanyo yari. Nguwa msoda sena mna yu mkama machao. Kamtuwa nesa kama nga sina chau chau. Alafunya doa wakara tifu mbuwa wa ipedeze, tifu mbuwa wa juwa, tifu mbuwa wa oranji, tifu mbuwa wa owa dobi, owa shimeti tiwa fumbuwa chau chau. Kamtuwa nukwa tino njaru matele mao nesezi mundaoni. Na mjaru mwemashuru nari mwa nesezi mundaoni. Na mwede arumatizi nroji, mwema manga njina guvorno, manga njina party. Na mlibe BMB. Aina mdato ba inge 20 euro. Yonge joja BBA ikaparti ya numa jana matane mdato wa 20 euro yabo. Ha. Yonge joja ziwi yabo mbali mbe mwe mwede mwafanyi zero kwa mchukata mfanyi. Sinema. Hai. Lili wa mbuha voti mfungwa mtola mji mwagaba. Nima niko fanya parti za urendi. Nima kamesika mtuwa urumama uditwa kia maelezi parti za nyude John Rice. Wala wala wafanyi za guvorno basa mwafara za haona wana wijutana maindidi. Eba nudi nwa rochuko wana guvorno manere. Ah, unaweza kuongeza zero, ah unaweza kuongeza. Ama hana mode mahule. Ezevazine ne makopa ne zega. Nezisaru veti mode madora do tambo ando aloko mbe zo deza riba kesho. Ah, waoba walo hunuba ukairiba yanao. Waona ukai aeroporto ngiombi, imenye. Uliwa baka mimora tia kale kenge jo urengeziwa. Ah, ananede. Sati libe bienga mwendo. Rekan na fie haya, rekan vien de akenti riduchu. Tu fikiri kwa na banena usiko za vyo jo ndazo ndazo la uzabala hata ke baba kati bokomba bo utojo shida ya jusa babo. Attention. Attention. Baba kati en vyo ijo kanza ikenti ya utojo shido kanti. Et puis le tiro janza ijo sekaka shida ya jusa. Kama exige wan haramu walo haha ya. Walo hamba ukana utijenea vyo banga bo pepo munji. Utijenea vyo banga bo git. Utijenea vyo be pisti menye. Wan haramu wao wala labo mbesha kwa tujan vyo na mode madalo muhan. Banyi tuwa nadem. Wamsikito mjusi anviyo. Anti walo watu mwenje. Anti walo mlenje. Hamna aeroporo bako difisil aterir. Na anviyo za mabombo. Halafaya na usikumtuwa do charo jam. E anviyo tasa la mdilai wasu ili endo kanti. Ijuwa itaw. E anviyo ija endo kanti. E wane mana ijuwa itaw. E anviyo ngeo bombo. E hawa ngeyombi. Ha eke hawa ngeyombi ya wano kwa jusi anviyo. Wandu eleza rumwe meteo. Uka na mwambiye mahala edini. E dekolaj. Ijo kofesha karna ujwa uwa jusa na mwa henti ya bonanti. Kakamna ujwa uka nanti yeke mjusi ya mviyo. Haina usiko nga ratu kabatu kwa ujiri beti za manisu. Kabati mdu uja angaji ya subita ambati jao. Kabati mdu wa security kabati maraka. Arisari chanje direktuer. Wetato la mwidi waja gambe. Wala wa mjinga waja fahavalu. Wala wa mlevi wanja le CBN. Zene nanda kentu wafaya na kustimu. Irifanya mvestitira alhamdulillah. Irisari wa sili. Yabo ila engine in bal. Un jeune et un emploi, il cause un jeune bal. L'émergence, il n'y a pas. Pire. Namdola, namnoso, quoi, j'ai sa faralelo, mais j'ai dit, il y a un béléa, il y a un yoto, c'est pour la misouma, il y a un amitari, il y a un salam tout.
Et même nous, on tient à ouvrir, tu m'as bien regardé. Des aides ouah. Yes, mon gouyang a mis les faveurs du din. Bah, alhamdulillah, wa shukurillah. Zati rambou ya ukana. Owa komori wa isawa rambou asuman ya ukana asuman wa iti manadam. Na defete ya jana. Owa nduna wa ona hula. Oka walati do andura kaulinda ukana. Wa ndo wa keda ona asuman. Kaulinda. Wa ndu enji. Wa johenda. Wende wa jazeba anda sharamba. Wa ndu wa isawa elewa. Ya uka wa ikatima fakanenti ya hatu. Asuman ikatima fakanenti ya hatu. Mnyezi mgungu jori nikeza kheri. Haraka haraka. Allahumma amin. Na riyombe mnye zingu subhanahu wa ta'ala. Riwanendo haraka. Ba. Eulindo mgu. Eka homo huja. Eulindo mgu. Eka homo huja. Bwa tukufu. Arjuhu wanado insha Allah. Tabaraka wa ta'ala. Wa shukran. Wassalamu alaikum. Wa rahmatullahi ta'ala. Wa barakatuh.